yani mtu ukiwa smart yani, yani hata kama una pesa lakini ukiwa smart yani ukiwa unavutia yani haina maanishi ya alafu wewe mwanangu muongo eti mtu ukiwa smart unavutia unavutia nini wewe wewe unavutia kimonekano yani kimonekano unavutia mbona mimi hapa ninavutia kama nanili bwana alafu kimonekano kivipi sasa mbona unakuja kama unakuja ushingoni babline unaona kitu hiki hapa kimetoka wapi kimetoka New York City Nelezo mwanangu. Eh bwana, sasa ni kwapi? Unajua nini bwana? Sikia sasa. Nakuelewa na wewe. Yaani mimi mwenzio nino, ni noma. Ni noma? Nikikwambia ni noma, unajua ni noma? Noma kivipi? Wewe acha tu inauma sana yani nikikwambia hichi kitu. Inauma? Wewe inamaanisha kwamba umekuja na panga, umekuja na nini mpaka ni yani kinuume yani au unasikia? Yaani unasikia mwanangu? Mimi na akili timamu kuliko wote yani wanaona niliapa yani acha tu. Kwani umeelewa nilichoongea hapa? Sijakuelewa nimesahau. Hata mimi mwenyewe sijaelewa ninachokiongea. Vipi kwani leo umemeza dawa? Ah sijameza dawa si ndo kwanza hapa bado niko nusu kimo. Ah nusu kimo. Kwa hiyo wewe mwanangu umekuwa mbilikimo au si? Hamna sio mbilikimo. Vipi ukiwa mdogo ulivaa pampers? Nilivaga lakini hata sikumbuki. Vipi mwanangu ulivaga? Ah mimi nilivaga kanga mwanangu. Ulivaa kanga? Lakini sio mwanamke mie. Ila wewe nani? Ah mimi mwanamume mwanangu sio na basi kulidemu. Kuna wale ambao wanaitwaga mimi nitakupa jina zuri wewe. Jina gani? Usikute wewe utakuwa nanili beautiful girl. Hamna, mimi ni beautiful boy. Eh? Ah bwana, ume nimekosea. Hebu eleza mwanangu beautiful girl. Eh bwana, beautiful girl. Ina maana kubwa sana, yani nikitaja hapo utasikia nitalia sana. Kwa hiyo wewe unamaanisha mwanangu wewe nini umedondoka kutoka wapi juu ya mta ama kutoka? Hapa baba nimedondoka kutoka Ukraine. Ndio shida hiyo ndio maana naongea vitu kama viazi. Wewe inawezekana ulikotokusa na mabomu nikakusa ndani ya ubongo lako ngwa. Alafu ndio maana akili moja iwae zimekata. Wewe acha tu ndugu yangu ukiwa na akili kama yangu. Yes. Yaani kila siku talaumiwa duniani. Wewe rafiki yangu wewe unaonekana dishi lina yu linayumba. Yaani inaonyesha chenga. Limeyumba tena sio kidogo hapo unavyoona nimetoka Milembe jana tu. Sema tu ndio hivyo vieti vyenyewe nime sawa yani. Wewe inabidi tufanye setting au sio? Ah setting sasa unafanya setting ya dishi la Azam au dishi la nini? Hapana mwanangu nimekwambia kichwa chako yani dishi limeyumba linatakiwa lifanye ukarabati yani. Eh? Basi tulia basi mwanangu.